Abdirizak Jaldessa has vowed to ensure that copies of the BBI report are distributed to various groups in the devolved unit. Speaking at Kisi Sports Club, where he had a meeting with the Gusii Cultural and Development Council, the administrator reiterated that the report will be trickled down up to the grassroots levels as a way of ensuring everyone reads it. Jaldessa also acknowledged that the 2010 constitution needed to be amended on issues such as unity, two-thirds gender representation, among other issues. Tafanya facilitation kuhakikisha kwanza documents zinapeanwa huko kwa mama mboga, kwa mayouth zetu ya kuna kila pahali, ili waweze kufahamu ni nini BBI inasungumuzia. Emerging issues, kama issues of gender, mambo ya kina mama, mambo ya usawa, mambo ya equality, mambo ya representation, mambo ya sisi kutembea kama inchi moja, bila kutenga mtu yote. Hizo ndiyo emerging issues. Wazungu wanasema emerging issues for 10 years. Sasa ambayo tunataka tuiweke pahali ambayo tunaona sasa hapa turekebisha hivi, hapa turekebisha hivi. We will extend our support to join our counterparts Migori, Omapei, Kuria people on how we shall do our voting as a bloc during a referendum process. Well, exactly 13.